Wacha mchezo. Tuhamu wadu itu. Na idharole vile leu. Tuoka wera, tuoka wera. Kanati wadu itu. Na toheha kinyashi ya ligeteyo. Atumia ya nemuwa ndehiura hiya ahi ya naga. Tika nemuwa dhani. Hakiri ogwati moru mono. Mono wakiria. Nia ndo kuona rumotumia wehe toha na badeji. Na nia nakeha mayo kakule heitheru wate matumiro moke madhokia Mucemanio. Mujaribu mtu onane. Leo mtu mutakipata. Mutu wajaribu. Na kutoka leo mikutano zangu mtu kama hana haja na mkutano yangu asiwa na kuja mkutano yangu. Taibuwe dhania. Mkutano ya governor kutoka leo. Kama wewe sio mtu unaunga mpango yetu ya kusaidia hawa na inchi kako inje ya mkutano yangu. Netuanjita nado itu. Modo utale nafata na mefago ya tunafaga ya goteithia doa ya. Haja yangu ni kusaidia hawa watu mimi. Hakuna ni hemo dojeta giona dunu gemu fertilizer. Hemo dojeta giona shirigi mwegi hana bebe. Ogoro modo da ina agenda ya goka kuteithenia na idio tuteithia doa itu mataitheke. Wewe kaa inje. Kama unagojea siasa ni 2027. Kanati wadwa itu. Na tutapambana kwa uwanja ya siasa. Wacha mambo ya maendeleo ni leo. Kanati wadwa itu. Tuhamu wadwa itu wasi wona. Lakanyana na guwakwala tuhamuwe.